ukiingia. Wananchi wa Tukuti, nyume tayadeia. Kwa hili ambaye anataka kwa muda. Ukana korohi, agana, nangore, kuruma ya azama, azama. Kashe madirie, azama. Unge kajigane, azame. Sioni kama naweza kusema kwa dakika mbili. Siku ya muhimu. Siku ambayo Kenya ilikuwa jamhuri kwa sababu ya machozi, kwa sababu ya jasho, na kwa sababu ya damu ya watu wengi waliokufa tukikomboa nchi hii. Na mimi nataka kuuliza organization ya county government, tukiwa tuna siku hii, tafadhali tusionekane kama sisi ni watu wa kupita tu. Ni vizuri tuonekane ya kwamba ni sisi tulikomboa nchi hii, na tupewe nafasi yetu kwa uhakika, kwa sababu ndio tulifanya kazi hiyo. Msiache nafasi kama mtu amekuwa shule nzuri ambaye itageuza maisha yake ichukuliwe na wale wengine ambao wana uwezo. Kama what happens ni kwamba mtoto maskini anaitwa, anashindwa kwenda huko, kingine anaenda anachukua hiyo nafasi. Anapeleka mtoto wake who is not deserving of that position. CS wa education alisema watoto waende shule awe na fees ama hana fees. Sisi kama serikali tuko. Mtoto akitwa dance for example, na anatoka kijiji ya hapa Ndumbeni. Huyo mtoto mmoja anaweza shinda MCA. Na watu wa Ndumbeni na sisi tukija together, surely tunaweza shinda na mtoto mmoja ambaye ametoka kutoka kwa ward ya Ndumbeni ama Theta, ameitwa Mangu. Na tunajua mzazi wake ni maskini. Because we know people. If you, kama kuna uwezo tunajua kuna uwezo. Kama kuna uwezo tunajua kuna uwezo. Na kama kuna uwezo na unakataa tunakushika. Kama hauna uwezo, we are going to intervene as a government. And I show kama mtoto anaenda ile shule ameitwa. Kwa hivyo muende nyumbani, mwa encourage wazazi. Kuna watoto wameitwa, wasikose kwenda. There's no excuse. Nisikia Richard kusema 100% transition rate. What does that mean? That means kwamba kila mtoto lazima aende kumwa. And we are going to ensure that. Sisi tunafurahia BBI kwa sababu imetuonyesha sisi tutakuwa na peace hapa na watu wetu watakuwa na peace mahali wanaishi. Na hiyo ndio legacy ile president wetu atatuachia. Tunaenda kwa Wajaruo, tunaenda kwa Wakarenji. Hiyo ndio maana. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono mambo ya BBI na tutaishika, tutasoma, watu wetu watasomeshwa. Sisi kama county government, kama iko rori iko, tutasaidia. Kwa sababu hiyo ndio ile kitu iko na maana. Alafu tuangalie hii maneno ya kuwa na uchaguzi kutoka tarehe 9. Unajua tulifanya uchaguzi tarehe 8.
Hata hii ingine ya 2022 itafanywa tarehe 8 August 2022. Tarehe 9 iko mtu anafanya campaign. Na tarehe 10 mpaka 2027. Lazima tukome. Tuanze maendeleo. Tufanye kama vile nchi zingine zinafanya. Tanzania huwezi kusikia hivyo. Na ndio tunasema kama hii BBI italeta watu pamoja na hakuna mtu atawachwa nje ili tuende pamoja, then tuwe na peace na tuwe na maendeleo, ile itatusaidia. Nataka kuwahakikishia kwa ile serikali ambayo mimi nasimamia, hakuna pesa ya yetu ya raia itapotea tena katika Kiambu County. Tutahakikisha pesa yetu itaenda kwa miradi. Kana ukiri wa karo kia duberi kaunti ya Kiambu no hororio haya thirio na njira nene tondu wa uruchiri wao ona thengia gukorwo makinyitike kamwana uni buria mwe magithie na mbere kunena njongwa oriri kamiti ingi irakuonera muthuri wa gitio uikaine ta gitwa kahengeri ni agathiririo ni tondu wa gutetera jeshi nene kana ya wode ya maumau wa veterinary guku bururi-ini makiri na andiki ya mohoro muthuri ucio kurerekana ni agathiririo ni nyumba cia mohoro ni tondu wa wirutiri.